Hamida. Waha tina lil jannati fil janna. Waha hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuqaddimu ilaykum shay'an min at-tajweed. Yaqulu raji'a rahmatil ghafuri. Dawman Sulaymanu wal-jazuri. Alhamdulillahi mutallin ala Muhammad wa alihi wa antala. Wa adhuwa an-nadhmu lil-muridi. سميته بطبقة أطفال عن شيخنا الميز الكمال أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب أحكام النون الساكنة والتنوين للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فالأول للذار والتعرف همز فاء ثم عين ولتان ثم قين قاف والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت لكن wanafunzi wa gredi ya tatu, tuko tayari kwa kariria shairi lenye mada karibuni. I want to go. Usione na nyama udhani sitatembea, na soko kunalia udhani nimelema, haja ninajendea ufikiri sitapa, siku yangu ya wadia ninajua nitapa. One sijafaa etimie ni fukara, chakula kwangu bala mapipani na kura, ngozi imeshachaka jinsi nilivyoparara, jua sikati tamaa ipo siku nitangara. Usione na nyama ukadhani mie juha, kimya kimya ninakaa ukadhani ni fedheha, maongezi nakataa udhani na furaha, vyote kwangu hewa na usidhani mzaha. Idris, 1 2 3 burudisha we. 1 2 go. Mbele yenu ni wanafunzi wa gredi ya tatu, tuko tayari kuwaburudisha kwa wimbo wa karibuni. Jambo wageni, jambo wageni, mwakaribishwa shuleni mwetu. Mkitazama mbele na nyuma, shuleni mwetu mwameremeta. Mkitazama mbele na nyuma, shuleni mwetu mwameremeta. Jambo wazazi, jambo wazazi, mwakaribishwa shuleni mwetu. Mkitazama mbele na nyuma, shuleni mwetu mwameremeta. Mkitazama mbele na nyuma, shuleni mwetu mwameremeta. Jambo walimu, jambo walimu, mwakaribishwa shuleni mwetu. Mkitazama mbele na nyuma, shuleni mwetu mwameremeta. Mkitazama mbele na nyuma, shuleni mwetu mwameremeta. Jambo watoto, jambo watoto, mwakaribishwa shuleni mwetu. Mkitazama
tazama mbele na nyuma, shuleni mwetu mwameremeta. Mkitazama mbele na nyuma, shuleni mwetu mwameremeta. Shukran.